Tuko na Jahazi na mada kubwa ambayo tunaiangazia leo ni kuhusiana na swala zima la maridhiano. Tuliona sasa hivi ukiangalia taifa liko katika mchakato wa kutafuta suluhu na maridhiano na zimeanza hatua mbalimbali. Jahazi, wewe kama mwanasheria, kama kijana, nini unakiona kwenye mchakato wa kuelekea maridhiano ya kitaifa, na je, na umuhimu wowote ule kwa vijana sisi? Asante sana mtangazaji. Kwanza, maridhiano niseme tu kwamba yana umuhimu, na ukizingatia kwamba sehemu yoyote ambayo kuna tofauti kati ya makundi au watu tofauti, namna pekee ya kuwarudisha mara nyingi imekuwa ni maridhiano. Kwa hiyo maridhiano ni njia nzuri, ni njia bora ya kuwarudisha watu ambao wana tofauti. Sasa ukija kwenye issue kwamba yana umuhimu kwa vijana, naweza nikasema yana umuhimu kwa vijana kwa sababu ukizingatia vijana ndio sehemu ya taifa kubwa, vijana ndio sehemu ya nguvu kubwa ya taifa hili. Lakini kabla hujaendea kwenye maridhiano, yapo mambo mengi ambayo unatakiwa kujiuliza na kuyapima. Lakini kwa concept kuu ni kwamba maridhiano ni muhimu, ila zipo hatua za kuendea na vitu vingi vya kuzingatia kabla ya kuingia kwenye maridhiano. Ni vitu gani hivyo? Nafikiri kitu cha kwanza lazima pia uzingatie mtu ambaye unaenda kuridhiana naye, kwa sababu lazima ujidhibitishie kwamba huyu mtu ambaye unataka kuridhiana naye, je, ana nia thabiti, ana nia ya kweli ya kuridhiana? Kwa hilo nalo ni jambo zuri pia la kuzingatia kabla ya kuingia kwenye maridhiano. Sasa kwa mahali ambapo tumefika hapa kama taifa sasa hivi, tunajua ni bado hatujapona majeraha, na tukiangalia ndo kila mtu anakuwa na hiyo nia ya maridhiano. Nini zinaweza zikafanyika kwa pande zote mbili, pande ambazo sasa hivi ndo zinataka kuenda kwenye maridhiano, lakini tukiangalia kuna upande mwingine ni kama staki nataka yale, unajua kuna wengine wanataka ndani ya upande huo, kuna wengine hawataki. Vitu gani ambavyo vinaweza vikaunganisha pamoja haya makundi mawili na huo mchakato wa maridhiano sasa ukaanza? Kwanza kabisa, kitu cha kwanza ni kuonesha nia thabiti na nia ya kweli kwamba tuko tayari kuridhiana. Lakini kitu cha pili ni kuhakikisha kwamba unaheshimu sheria na katiba, kwa sababu mwisho wa siku unakuja kuona kwamba maridhiano bila haki, maridhiano bila ukweli na maridhiano bila uwajibikaji, mwisho wa siku inaweza ikaonekana kama ni mtego, japo maridhiano ni jambo zuri. Kwa hiyo lazima pia hilo tuliangalia kwamba je, unayetaka kuridhiana naye yupo tayari sababu unapoenda kuridhiana maana yake ni kwamba kuna mtu atakiri pengine labda tumejikwaa sehemu fulani, kwamba kuna sehemu tuliteleza. Kwa lazima hilo nalo pia uliangalie. Huyu mtu ambaye unaridhiana naye lazima akiri kweli kwamba labda pengine nilikosea, niliteleza mahali. Kwa hiyo niko tayari kuenda mbele zaidi ya hapa, au niko tayari kwenda pamoja sasa. Rama, mimi nataka nimuulize kwa maoni yake na mtazamo wake kwa kada yake ya sheria, ni makundi gani kwa yale yaliyopita kwa Tanzania ambayo yanapaswa kupewa kipaumbele kwenye maridhiano kwako kwa mtazamo? Asante sana. Kwanza mimi nafikiri maridhiano sio swala la mtu mmoja. Maridhiano ni jambo la taifa. Kwa hiyo tunapoingia kwenye maridhiano, sifikiri kwamba lipo kundi maalum fulani la kuzingatia, bali nafahamu kwamba maridhiano ni jambo la kitaifa. Kwa hiyo tunapoingia kwenye maridhiano lazima makundi yote yazingatiwe. Vijana lazima wazingatiwe, makundi ya taasisi, dini, vyama vya siasa na wananchi wote pia lazima wasikizwe, kwa sababu ni jambo la kitaifa. Nitamani kujua Jahazi, kwa mazingira tulionayo, wanasema kwa majira na nyakati tulizonazo, unaposema neno maridhiano, ama mwenyewe unapokaa ukatafakari kitu maridhiano katika ufahamu wako, moyo wako, nafsi yako, ni nini unachokiona? Asante sana kwa swali. Nafikiri maridhiano, ukisema neno maridhiano, kwanza maridhiano ni kuonesha nia thabiti kwamba kuna sehemu tulitofautiana, ndio, kuna sehemu hatukwenda pamoja, na kuna sehemu tuliteleza. Kwa hiyo niko tayari kuelewana, nipo tayari kupatana. Maana yake ni kwamba kuna mtu anakiri kwamba kuna sehemu aliteleza, sasa anaonesha nia ya kweli, ambayo hiyo nia ya kweli pia lazima ipimwe. Kwa hiyo nafikiri ni hilo, kwamba lazima mtu aoneshe kwamba kuna sehemu tuliteleza, sasa niko tayari. Kwa hiyo ndio maridhiano, kwamba kuonesha nia ya utayari wa kupatana.
nia ya kweli ni ipi? Na mimi mfano tutajuaje kama huyu mtu ana nia ya kweli kabisa katika kuingia kwenye yale maridhiano ambayo tunataka? Kwa sababu saa nyingine unaweza ukakuta labda unaweza kusema huyu ana nia ya kweli ya kuingia kwenye maridhiano, lakini kumbe sie. Ni viashiria vipi ambavyo unafikiri katika hizo pande mbili ambazo inabidi ziridhiane, unafikiri tukiviona tutasema kwamba hapa kuna nia ya maridhiano ama tumefanikiwa kufika katika hatua ya maridhiano? Asante. Nafikiri jambo la kwanza ni wananchi wenyewe wasikilizwe, kwa sababu jambo la maridhiano ni jambo la wananchi, sio jambo la kikundi fulani wala jambo la mtu fulani tu. Kwa hiyo lazima wananchi wasikilizwe, wanataka nini na wanasema nini. Kwa at least tukiona hilo tutaona kwamba labda kuna nia thabiti. Wananchi wasikilizwe, asisikilizwe mtu mmoja, sababu hili ni jambo la kitaifa. Umeona? Lakini pia lazima tuone hali ya uwajibikaji, kwa sababu unapoingia kwenye maridhiano lazima tayari ulishaona kwamba kuna mahali kuna mtu aliteleza. Sasa lazima tuone uwajibikaji, lakini pia lazima tuone haki zinafuatwa, lakini pia hata katiba na sheria zinazingatiwa. Sawa, hivyo ni vitu vya msingi. Kuna misingi ya maridhiano kwako na kada ya sheria, unaweza kutupitisha kwamba hipi misingi sahihi ambayo inaweza kutumika kwa yale yaliyotokea Tanzania? Asante. Nafikiri kisheria katiba iko wazi. Ukisoma kuanzia ibara ya 8 inazungumzia kwamba taifa au serikali inao wajibu wa kuhakikisha kuna ustawi wa wananchi. Sasa ukija kwenye swala la ustawi hauwezi ukawepo kama haki za watu pengine zinavunjwa, sababu ukienda mbali zaidi ibara ya 12 inazungumza kwa habari ya usawa mbele ya sheria. Ukienda kwenye ibara ya 14 pia utaona kuna haki ya kuishi. Kwa hiyo kwenye kada ya kisheria zaidi ipo misingi kwamba lazima tuone kwamba kuna ile utii wa sheria na haki. At least hiyo itatupa way forward kwamba hapa kuna nia ya kuridhiana. Na katika mchakato unavyokwenda, tuna viongozi wa dini ambao wanazungumza na wananchi, wewe ni sauti ya vijana pia, kuna mama zetu, kuna baba zetu, kuna serikali pia inaongea, viongozi mbalimbali ambao wanaongea. Unafikiri ni mambo gani ambayo kwa sasa tunavyozidi kwenda kweli, kwa sababu maridhiano ni safari na bila shaka inajengwa, kuna mafiga yanawekwa hapa, ikinapangwa pale tuweze kufika pale. Unaonaje mchakato unavyokwenda kuelekea kwenye maridhiano, ama ni kipi ambacho nafikiri kinaweza kikaongezwa kutuandaa ama kuandaa pande zote ambazo zinatakiwa zifikie hatua ya maridhiano? Asante. Nafikiri moja ya jambo ambalo linaweza likazingatiwa, inabidi atafutwe mtu ambaye ni third neutral party, yani mtu wa tatu. Kwamba kwa sababu kuna pande mbili zinaridhiana, ndio tunatarajia kwamba awepo mtu wa tatu ambaye ni wa kuwaweka pamoja. Ndio. Kwa hiyo maridhiano hayawezi yakaongozwa na mtu ambaye ndo labda pengine anatakiwa kuwajibika. Umeona? Kwa hiyo lazima tuone mtu wa tatu anahusika kwenye kuwaleta watu kwa pamoja. Kwa hiyo nafikiri ni vizuri akatafuta mtu wa tatu ambaye ataziweka hizi pande mbili pamoja. Na kwa mazingira yetu nafikiri mtu wa tatu anaweza akamaanisha nini, ama ni taasisi gani, ama ni mtu gani, ama ni sura gani inaweza ikabeba hiyo nafasi ya mtu wa tatu kwa mazingira tulionayo sisi? Nafikiri kwa mazingira tulionayo upo umuhimu wa ili kundi la tatu hili. Nafikiri tunaweza tukachukua watu kutoka kwenye vikundi mbalimbali. Kwa mfano kwenye taasisi za kidini wakachukuliwa watu, kwenye taasisi za vijana, kwamba ikawepo hata yani ikawepo taasisi ambayo inaweza ikaaminika kwamba imehusisha watu mbalimbali ambao tayari wanaaminika kwenye misingi ya kidini, kwenye misingi ya maadili. Kidogo nafikiri wanaweza kawaliweka pamoja taifa. Bado tuko na jahazi hapa na Mrama. Dhana yenyewe mikopo, wakati tunakwenda kwa wanajahazi hapo moja kwa moja, kwa nataka niseme kwamba nchi inakopa katika hali ya kawaida. Unachotakiwa ni kuangalia mikopo gani nafuu, hasa wao wako nafuu zaidi. Kwa maana kama nchi inakopa, mtu wa kawaida anaweza kukopa, taasisi inaweza kukopa, na hutoboi kama huna namna hiyo ya kuchukua mikopo. Maisha ni kuazimana na kupewa. Mafanikio ya mtu ni watu. Absa ni taasisi yenye watu na ipo kiwepesi. Mimi nimegonga msumari kwa staili hiyo. Kwa watu waende Absa. Mzee wa busara Ramadhani madogo Ramabi. Mimi wakati mwingine na Mabi naona nasigata maisha yenyewe kama tumeyakopa hivi, sisi tumeazima. Sasa kwa wanajahazi hapo, wakati wenzangu pia mnataka kuendelea, nilikuwa nikipitia kuona kwamba kuna zile mizani zile za kwenye kutafuta suluhu au maridhiano.
Kuna swala la kujenga uaminifu. Nafasi ipo kwa kiasi gani tunapotafuta maridhiano kwenye swala la uaminifu? Asante sana. Kama ambavyo nimeshasema mwanzo kwamba kabla hujaingia kwenye maridhiano na mtu yoyote, lazima pia upime uthabiti wa hayo maridhiano, kwamba huyu mtu je, ana nia thabiti, ana nia ya kweli. Sasa nikasema ipo namna ya kupima hiyo nia ya kweli thabiti, kwamba kweli nikiingia na huyu mtu maridhiano atakuwa maridhiano ya kweli. Sasa nikasema vipo vitu vingi ambavyo tutatamani kuviona kabla hujaridhiana na huyo mtu, kwamba atakuwa ameshachukua hatua fulani. Mfano, kama ni haki za watu, labda zilikuwa zinavunjwa sana haki za watu, at least tutaona kwamba tayari kuna uwajibikaji watu ambao wamehusika katika namna hiyo. Lakini pia tutaona at least kwamba kuna sheria na katiba zimeanza kufuatwa kwa namna ambayo pengine hiyo ilichangia kupelekea labda watu kuingia kwenye sitofahamu. Kwa hiyo tunatarajia kuona kwamba misingi ya haki na uwajibikaji inaanza kuonekana kabla ya kuingia kwenye maridhiano. Labda wewe ni kijana na wewe ndo taifa la leo na la kesho la nchi hii. Leo hii unapewa nafasi, unasema kwa namna taifa ambapo lilipita, ukiwa kama mtu mwanasheria, na ni kweli mchakato wa maridhiano ndio huo umeanza chini. Vitu gani ambavyo ungependa kuviona vikianza kufanyiwa kazi kuelekea kwenye hayo maridhiano? Asante. Mimi nafikiri kwa maoni yangu na ya kisheria, ningetamani kuona kwanza kuna uwajibikaji. Uwajibikaji kivipi? Kama kuna namna yoyote au kuna kundi lolote au kuna mtu yoyote alihusika kwenye uvunjifu wa sheria au kwenye uvunjifu wa haki kwa namna yoyote ile, achukuliwe hatua, uwajibikaji uwepo, watu wawajibishwe kisheria. Sasa tukishaanza kuona hapo, tayari tutaanza kuona ile nia kwamba hawa watu tunaweza tukaridhiana sasa kama taifa, kwamba tayari tumeshaanza kuona hatua fulani kwamba tayari tumeanza kuheshimu haki. Kama ambavyo article 14 inasema kwamba lazima haki ya kuishi iheshimiwe. Na haki ya mtu ya kuishi haiwezi kuheshimiwa kama pengine uhuru wa maoni upo kwenye rehani, kama maisha ya watu hayathaminiwi. Kwa hiyo lazima tuanze kuona hivi vitu vinaanza kufuatwa. Hapo tutaanza kusema kwamba kama taifa tunaweza tuka step mbele. Sawa kabisa. Ninafikiri umeweza kutupatia na ni nzuri sana. Na upande wa viongozi wa dini kwa mfano, tumesikia mashehe, tumesikia maaskofu wamekuwa wanatuasa kutujenga na kuweka kwenye maridhiano. Unafikiri wana kazi gani kubwa zaidi kutoka sasa kutufikisha hapo mbele tunakokwenda, na pengine kutujengea pia msingi wa muda mrefu kama taifa? Au unamaanisha viongozi wa dini? Yes, yeah. Viongozi wa dini wana nafasi kubwa kwa sababu kwa taifa kama Tanzania asilimia kubwa ya vijana na watu wana dini. Na moja ya taasisi ambazo zinaheshimika sana ni taasisi za kidini. Kwa hiyo tunapokuwa huko kwenye misikiti, makanisani, watumishi wa Mungu au mashehe, wachungaji wanayo nafasi kubwa kuanza kuhubiri haya maridhiano, amani, haki, kwa sababu hatuwezi kwenda tu moja kwa moja kwenye maridhiano. Lazima tuanze kuhubiri kwa habari ya haki, kwa habari ya amani na utulivu. Na ndio maana hata ukiangalia kwenye vitabu vya kidini tumeanza sana kuonyesha kuridhiana, sababu maridhiano ni jambo la heri, sio jambo baya, ni jambo zuri. Kwa hiyo nafikiri hilo nalo ni msingi. Nchi inapofika kwenye hatua kama hii, wananchi wanakuwa wanatoa macho, wanatazamia kama hivyo alivyoleza Bonus, wanatamani wajue viongozi wa dini wanatakiwa wafanye nini. Tumeona rais yeye ameshaanza kufanya kazi yake, tumeona tume mbalimbali zinaundwa. Wewe ni mwanasheria, mahakama huwa ni wananchi wanatakiwa tarajie nini kutoka kwa mahakama? Kwa sababu naamini mihimili, mahakama pia ni muhimili unaojitegemea. Mahakama huwa inatakiwa ifanye nini na au wananchi watarajie nini? Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mahakama ndio chombo cha mwisho cha kutoa haki. Kwa hiyo unapoenda mahakamani tunatarajia kwamba unachokifuata ni haki. Okay. Kwa hiyo wananchi wanatakiwa subiri michakato yote, kama sasa hivi tumesikia kuna uchunguzi wa jinai, si ndio? Alafu ndio mahakama sasa ifanye kazi yake.
Ni kweli, ndio maana nimesema kabla ya kuingia kwenye maridhiano zipo hatua. Moja ya hatua ambayo tayari tushaanza kuiona ni nafikiri uwajibikaji. Uwajibikaji ndo kama hivi tunavyoona kwamba kuna vyombo vinaundwa kwa ajili pengine ya kuchunguza aliyehusika ili awajibishwe. Sasa kishawajibishwa tayari hapo tunaona kwamba na anayehusika kuwajibisha ni mahakama. Kisheria. Okay, yes, kisheria. Of course lazima vitu vyote vifanyike kisheria. Kisheria ni mahakama pekee yake. Okay. Labda Jahazi, tume ya uchunguzi wa kijinai, tumeona watu wote ambao wamewekwa pale ni majaji. Unaamini uwepo wa majaji katika kuchunguza jinai kunaweza kukaleta majibu na maswali ambayo Watanzania walikuwa wakiauliza kwa muda mrefu? Nafikiri kwa concept kubwa uwepo wa majaji tu sio kwamba unatosha kuleta majibu. Uwepo wa majaji tu hautoshi. Vipo vitu vingine vingi vya kuangalia. Lazima uangalie hata tume iliyoundwa, imeundwa ni watu gani, imeundwa kwa utaratibu upi. Hiyo ndio itakupa confidence kwamba hiki chombo kilichoundwa kinaweza ikaleta majibu kwa Watanzania. Na sio tu kwa jina tu kwa sababu ni majaji, hapana. Kuwepo kwa majaji tu nafikiri haitoshi. Kwa hiyo mtazamo wako unatamani wangekupo na watu wengine ambao wana uwezo wa kuchunguza hizo jinai? Nafikiri mimi sipingani kwamba tu kwa sababu ni majaji. Lakini kuna namna kwamba chombo labda pengine kiliundwaje, utaratibu upi, ni watu gani wameundwa. Hilo nalo pia linaweza likakupa doubt, wasiwasi kwamba hiki chombo kitaenda kuchunguza kwa utaratibu upi. Kwa sababu mpaka sasa hivi maana yake tunajua kwamba hatujui aliyehusika na hiki kitu ambacho kinatupeleka kwenye maridhiano. Sasa kama hatujui maana yake ni kwamba hiki chombo kitakachoundwa kuchunguza kitatuletea majibu. Kwa lazima pia tukipime ile kwamba competence yake, kwamba hiki chombo kimeundwaje, kitachunguza vipi, kitamchunguza nani. Kwa hilo nalo pia ni la msingi la kuangalia. Haya, nafikiri hakuna la ziada. Asante sana. Mimi nilikuwa na swali moja la mwisho. Katika situation ya sasa hivi ambayo tuko nayo, wajibu wa mwananchi wa kawaida, hususan kijana, kabla hajaenda kulaumu, kabla hajaenda kufanya chochote kile, wajibu wake wa kwanza ni upi? Nafikiri upo wajibu kwa sababu kama ni issue ya kulinda haki. Haki tu hailindwi na taifa tu wala serikali. Hata mwananchi pia anaweza anao wajibu wa kulinda haki za watu. Sababu mwisho wa siku hata kama ni kuvunja haki unajikuta wanaovunjiana haki ni watu kwa watu. Kwa upo wajibu pia hata kwa mwananchi kuhakikisha kwamba haki zinafuatwa, sheria zinafuatwa. Kwa sababu mwisho wa siku haki yako inaweza ikavunjwa kutokana na kwamba umeshindwa kufuata sheria. Kwa mwananchi pia naye anayo nafasi ya kuhakikisha kwanza anatimiza wajibu wake kikatibu na kisheria. Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.